sana hiyo mbi kari sana haikusha. Kali kenja hiyo mbi ya. Kilimanjaro, no tu kumbali, mbali ni hapo kwenye dirisha hapo. Cabin crew, prepare for landing. Shuka kuelekea kia hapa. Ikusha sana ina majumbi hiyo. Tunashuka kia hapa. Ndani la moshi kwa hali kula moshi. Shuka kia hapa. Kumekauka sana. Juzi tukija kulikuwa na nafuu, sasa kumekauka sana. Na kiangazi kimepamba moto.
ya Kilimanjaro International Airport.